Aliyekuwa naibu wa rais nchini Kenya Rigathi Gachagua alilazimika kutoroka baada ya kundi moja la vijana kuvuruga ibada ya mazishi aliyokuwa amehudhuria. Vurugu hizo zilizuka wakati aliyekuwa mbunge wa Limuru Peter Mwathi alipokuwa akiwahutubia waombolezaji. Muda mfupi baadaye, kundi hilo la vijana walivamia mkutano huo na kusababisha vurugu kila mahali, ikiwemo karibu na hema alipokuwa ameketi bwana Gachagua. Wakati huo, Gachagua hakuwa amepewa nafasi ya kuzungumza. Ikaendelea vizuri mpaka aliyekuwa mbunge wa huku Mheshimiwa Mwathi kuanza kuongea, ndio watu wameingilia ile hema yenye ilikuwa na naibu wa waziri, naibu wa rais wa zamani, wakaanza kuipiga kwa mawe, kwa vyuma, wakaharibu hema, wakaharibu viti, wakaharibu vyombo vya habari na magari, na magari mingi sana. Pia kuna majeruhi wenye hatuwezi taja ni wangapi na magnitude ya majeraha. Tumeghadhabishwa na hilo jambo sana. Tunaombea familia kabisa, na pia tunaomba msamaha kwa wanafamilia, sababu hakuna mtu mwenye anaweza tarajia jambo kama hili linaweza tendeka katika shughuli ya mazishi ya mwenda zao. Waombolezaji walianza kukimbia eneo la tukio, huku wengine wakianza kurusha viti vya plastiki kuelekea upande alipokuwa Gachagua. Pia wahuni hao walirusha mawe kwenye gari lililokuwa limebeba msafara wa Gachagua na kuvunja dirisha la nyuma la gari lake. Hata hivyo, naibu huyo wa rais wa zamani alifanikiwa kutoroka. Kutokana na vurugu hizo, watu kadhaa walipata majeraha na kukimbizwa hospitalini kwa matibabu. Kevin Sewe, Mwanzo TV.